Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Hili ndio dimba la Mkapa. Hili ndio dimba la Mkapa. Simba wakiwa hapa, hawawezi wakatoka kapa. Ndivyo unavyoweza kusema. Utatumia vina, utatumia mashairi, utatumia mistari na kila aina ya stanza kuelezea ubora wa klabu ya soka ya Simba Wekundu wa Msimbazi wanapokuwa katika uga wa dimba la Mkapa. Shuti la Larry Bwalya linamshinda golikipa Francis Tizai, ana upanchi, anakwenda Shomari Kapombe, mtoto kutoka Morogoro, anafanya follow up, anakwamisha mpira wavuni, anayeonja asali kuchonga mzinga, na anayechovya asali hachovi mara moja, lazima atarudia tena kwa utamu wake. Mara baada ya goli la kwanza, Simba anaandika la pili tena. Burudani inaendelea, burudani inaendelea. Joel Thomas, na msikumbuki mara ya mwisho ni lini Shomari Kapombe alifunga bao, kutokana na namna ambavyo amekuwa hana ufanisi mkubwa kweli kweli wa kumalizia mipira ile anapokuwa kwenye fadi ya mwisho ya mpinzani. Lakini ninachokumbuka dakika ya 61 ya mchezo kati ya Simba dhidi ya FC Platinums, Shomari Kapombe anakwenda kwenye kitabu cha kumbukumbu baada ya kuandikisha bao la pili kwa upande wa klabu ya soka ya Simba, na Simba sasa wako mbele kwa mabao mawili kwa moja dhidi ya FC Platinums, ambao sasa kuandikisha bao la pili katika mchezo huu. Shomari Kapombe akitumia, naweza kusema, second ball nzuri kweli kweli iliyopigwa na Larry Bwalya na ikamtoka golikipa, naye akitumia baada ya kipindi cha kwanza kuwa wabovu kweli kweli wa kutumia mipira ile ya rebound ama second balls anaweza ukaita. Kipindi hiki cha pili Shomari Kapombe anaonyesha namna gani vijana walikuwa wanapaswa kufanya, na sasa nyuki namna hii hakuna ambaye anamwogopa mwenzake. Simba anakuja, FC Platinums naye anakuja, pointi tatu ama ushindi katika mchezo huu wa leo, kila mtu akitafuta nafasi ile ya kwenda makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Endelea sasa, mpira na kwenda huku, kufanya madhambi tatenda.